بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى لكم تكيا رحمة كيونغوزي وأمة mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika maudhui yetu ya kuhusiana na ibada ya sala katika sharti la 4 kuswihi ibada ya swala. Tuko katika upande wa mavazi, tuko katika upande wa ile nguo ambayo kwamba Muislamu anaitumia katika kuitekelezea ibada ya swala amama Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuko katika almas'alatu rabi'a, mas'ala nambari 4, hukmu tajammuli bi ahsani thiyabi, hukmu ya kujipamba na vazi ambalo ni zuri zaidi wakati unaitekeleza ibada ya swala. Yustahabu an yatajammala ar-rajulu bi ahsani thiyabi inda salati, imependekezwa ajipambe mwanamume kwa vazi ambalo ni zuri zaidi wakati anataka kuitekeleza ibada ya swala. Mwanamume anapotaka kuitekeleza ibada ya swala, sheria inamtaka mwanamume huyu avae vazi ambalo litakuwa ni zuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasu alayhi al-Hanafiyya, jambo hili wamelitolea mwongozo na dalili watu wa Abi Hanifa wal Malikiyya na watu wa Imami Malik wa Shafi'iyya na watu wa Imami Shafi'i rahimahumullah. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min al-kitabi, kwanza ni kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala. Ukiangalia, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi wanadamu, kwamba tunapokwenda kuitekeleza ibada ya swala hatuna budi tuvae mavazi ambayo yatakuwa yanamfurahisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaangalia suratul A'raf aya nambari 31. Wajhu dalalati, mwongozo wa dalili, annahu yustahabu tajammulu lis-salati bi ahsani thiyabi, hakika imependekezwa kujipamba katika ibada ya swala kwa vazi ambalo ni zuri zaidi. Liannahu minazinati, kwa sababu hilo pambo ambalo kwamba unalotaka wewe kulivaa kwa ajili ya swala, unalivaa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ma'al asafi shadid, muangalie mtu anapokuja kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala, mavazi ambayo kwamba anayoyavaa sio mavazi ambayo yanapendeza amama Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unatakiwa wewe na mimi tunakuja kwenye nyumba ya ibada tuyavae mavazi ambayo yatakuwa yanapendeza amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaangalia tafsiru Ibn Kathir
juzuu nambari 3 kurasa 406. Thaniyan min as-sunnati, tuangalie mwongozo wa pili wa dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha swalla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, falyalbas thawbayhi, na avae nguo zake mbili. Nilizungumza ya kwamba watu wa zamani mavazi yao yalikuwa ni mavazi ya shuka haya. Kwa hiyo unapoona ya kwamba ni mavazi mawili, ina maana ni shuka ya juu na shuka ya chini. Lakini wakati huu watu wamepiga hatua ya maendeleo katika upande wa mavazi. Kuna mavazi mbalimbali, kuna kanzu, kuna suruale, kuna vikoi, mashati, fulana. Lakini kinachokusudiwa hapa ni uvae vazi ambalo kwamba litakuwa limeuhifadhi na kuustiri uchi wako wakati unaitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Fa inna Allaha ahaqqu man yuzayyanu lahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki ya kupambiwa yeye. Unaona hapa, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya yule ambaye anayestahiki kupambiwa. Leo muangalie mtu anapokuja kwenye ibada ya swala, vazi lake alilolivaa linafanana vipi? Alafu mtu huyu muangalie anapolivaa vazi ikiwa amealikwa sehemu ambayo kwamba ni ya sherehe. Vazi lake analolivaa kwanza litakuwa limenyoshwa vyema kwa kupitia pasi. Pili, vazi hilo ambalo kwamba alilolinyoosha amevunja lile kabati akijua hili ndilo vazi ambalo nikilivaa bila shaka nikitoka mbele za watu watasema mashaallah, fulani leo amefanya nini? Amevaa. Au mtu huyu kama mfano ameagana na mwanamke, ameagana na mtu yoyote ambaye anahisi yule mtu aliyeagana naye ana hadhi na ana kitu fulani ambacho atakipata kutoka kwake, muangalie vazi analolivaa ni vazi la aina gani. Alafu mtu huyu mtafute vazi analolivaa msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah ni vazi la aina gani. Utaona kuna tofauti kubwa sana. Haina maana ya kwamba hufai kujipamba kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya mkutano fulani, hapana. Lakini mwenye kustahiki kupambiwa zaidi ni nani? Ni Allah jalla fi'ala. Jipambe kwa ajili ya mke wako, lakini ikifika mahala naenda kuzungumza na Allah, pia angalia vazi unalolivaa ni lipi. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ahaqqu man yuzayyanu lahu, ndiye mwenye haki, ndiye ambaye anastahiki zaidi kupambiwa vyema kuliko mtu mwingine yoyote. Fa in lam yakul lahu thawbani, ikiwa yule mwenye kuitekeleza ibada ya swala hana mavazi aina mbili, yani juu na chini, faliyatazir idha swalla, basi na afunge shuka ya chini pindi anapokuwa anaitekeleza ibada ya swala. Ikiwa mtu ana nguo ngapi? Moja, anatakiwa ile nguo moja aliyokuwa nayo ajifunge kuanzia hapa sehemu ya kitovu, juu ya kitovu hapa, ile nguo inatakiwa ishuke chini na wala isivuke macho mawili ya miguu. Sijui kama tuelewana vyema. Ikiwa ana nguo hiyo moja, lakini ikiwa ana nguo mbili, atavaa kama kawaida kisheria, atavaa juu, atavaa na chini.
Lakini lau kama ni nguo moja, basi nguo moja hiyo ili swala yake ikubalike, aivae kuanzia juu ya kitovu kiasi, iteremke kuvuka magoti mpaka chini kiasi, isivuke kwenye macho mawili ya miguu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yashtamil ahadukum fi salatihi ijtimala alyahudi, na wala mmoja wenu asijaribu kulivaa lile vazi akajifunika moja kwa moja, akakosa hata sehemu ya kutoa mikono, ikawa mikono ile kuitoa kwake anaitoa chini ya miguu, kwa vile shuka alivyokuwa amejifanya nini, amejifunga. Mtume anasema asijifananishe na Mayahudi. Mayahudi hivyo ndivyo wanavyovaa. Yani Myahudi, kwamba kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anashuka hii moja huwa anajifunga tu ile shuka. Ukiangalia juu ya mikono hakuna sehemu kwamba ameacha nafasi ya kutoa mkono wa kulia ama mkono wa kushoto, hakuna. Yeye amejizongazonga tu ile shuka mpaka chini. Ina maana akitaka kuutoa ule mkono anafanyaje? Anautoa kwa chini. Mtume amekataza, anasema ukifanya hivyo unajifananisha na Mayahudi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ikiwa mathalan shuka yako ni moja, unatakiwa ujifunge, lakini kuwe na nafasi hii mikono yako iweze kupata nafasi ya kufanya nini, ya kutoka. Hadithi hii imepokewa na At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, kitabu nambari 9, ukurasa ni 144. Sheikh Albani ameisahihisha ala sharti shaykhaini fi asli sifati salat, ameisahihisha kupitia sharti la wapokezi wawili wa hadithi al-Bukhari wa Muslim, ambapo utaipata katika kitabu kinachoitwa Aslu Sifati Salah, kitabu nambari 1, ukurasa ni 146. Thalitha, tunakwenda mwongozo wa tatu kwenye dalili. Anna al-maqsuda min al-libas, hakika kilichokusudiwa katika hili vazi kwa yule mwenye kuitekeleza ibada ya swala, atazayyunu lillahi fi salah, ajipambe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika swala. Ujipambe kwa ajili ya nani? Allah, katika swala. Ikiwezekana vazi lako zuri, tumia perfume nzuri, unukie. Yani wewe unakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, unanuka jasho shekhi, watakiwa uoge ikiwezekana. Na hizi zote ni almustahab, ni kitu kilichopendekezwa. Oga, vaa vazi lako zuri, jitie manukato. Hata ukisimama pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba kweli kiumbe changu amekuja kuzungumza na mimi. Walidhalika, kwa ajili hiyo, jaa bismi zinati fil Qur'ani, ndio imekuja kwa jina la pambo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo watakiwa ujipambe kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Sharhu Umdati Ibn Taymiyyah, ukurasa ni 314, utayapata hayo maneno. Al-far'u thani, tunakwenda kwenye tawi letu nambari 2. Kwanza alikuwa tunaangalia vazi la mwanamume. Alhamdulillah, tumelimaliza vazi hilo. Sasa tunakwenda al-far'u thani, tawi nambari 2, haddu awrati al-mar'ati fi salati. Tunaangalia hukumu, tunaangalia mipaka ya uchi wa mwanamke katika swala. Naye mwanamke anatakiwa awenye. Anasema hukumu au haddu awrati almar'ati fi salah, mipaka ya mwanamke kuhusiana na uchi wake katika ibada ya swala. Wa hukumu intiqabiha fi salati, na hukumu ya kuvaa niqabu katika swala. Si mwanamke kisheria anatakiwa ajistiri vyema, ajistiri, ajihifadhi
mpaka pia avae niqabu, ule uso wake usifanye nini? Usionekane. Sasa tunahitaji kuangalia hili jambo, kina mama wawe makini, na sisi ambao kwamba tumeoa pia tufanye nini? Tuwe makini kuwaelimisha wale wake zetu pamoja na wale mabanati zetu. Haddu aurati almar'ati fi salat, mpaka wa uchi wa mwanamke katika swala. Wa hukmu intiqabiha fi salat, na hukumu ya kuvaa niqabu katika ibada ya swala. Almas'alatu alula, tuangalie mas'ala ya kwanza. Haddu aurati almar'ati fi salat, mipaka ya uchi wa mwanamke katika ibada ya swala. Yajibu ala almar'ati fi salati, inamlazimu huyu mwanamke katika ibada ya swala, satru jamii jismiha, kustiri na kuhifadhi mwili wake mzima kwa ujumla. Munielewe hapo ya jamaa, maada alwajha walkaffain, isipokuwa uso pamoja na viganja viwili vya mikono. Lakini katika swala mwanamke huyu analazimika kujistiri mwili wake mzima isipokuwa uso na viganja viwili hivi vya mikono. Wa huwa madhhabu al-Malikiyya, hayo ni madhehebu ya Imami Malik wa Shafi'iyya na upande wa Imami Shafi'i. Wa bihi qala aktharu ahli al-ilm, na msimamo wa kauli hiyo ndiyo wamesimama nayo wengi waliopewa ilmu. Wakhtarahu Ibn Hazmi, na ndiyo kauli pia ameichagua Ibn Hazmi wa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Baz. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalika, na pia jambo hilo limepokelewa na kuzungumziwa makubaliano ya maulama juu ya mwanamke kujistiri mwili mzima katika ibada ya swala isipokuwa uso na viganja viwili. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu' lin-Nawawi, kitabu nambari 3, kurasa ni 169. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2, ukurasa 181. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 10, ukurasa 410 mpaka 411. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnah, kwanza ni kupitia muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An ibn Mas'ud an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika yake yeye amesema, almar'atu auratun, mwanamke ni uchi mwili wake mzima. Halo, tuelewana sio hivi? Mwanamke ni uchi mwili wake mzima. Kuna uchi wa nje ya swala na kuna vazi mwanamke anatakiwa alivae akiwa kwenye ibada ya nini? Ya swala. Vazi ambalo mwanamke alivae akiwa kwenye swala, anatakiwa ajistiri mwili mzima isipokuwa uso na hivi viganja. Lakini anapokuwa nje ya swala yule mwanamke, Mtume anasema mwili wake mzima yule mwanamke ni nini? Ni uchi. Sijui kama tuelewana vizuri ya jamaa. Leo mathalan linaweza kuja swali, ukisema kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'atu aura, kwamba mwanamke ni uchi mwili wake mzima, ili jambo la uso na viganja viwili ikiwa anatembea nje, je, inafaa kuonekana uso wake pamoja na viganja viwili? Haya ni masala ambayo maulama wamekhtalifiana. Lakini ukija ukiangalia maulama ambao wana nguvu zaidi katika hili jambo ni wale ambao wanasema mwanamke anapokuwa nje ya swala uso wake pia ni uchi na viganja vyake pia ni uchi. Kwa nini? Leo ukitaka kumjua mwanamke mzuri unamjua kwa kupitia nini? Mwanamke unamjua uzuri wake kwa kupitia nini? Kwa kupitia uso kwanza. Ukishamuona tu yule mwanamke face yake jinsi ilivyo, unasema mashaallah khuliqat,
mwanamke huyo ameumbwa kweli kweli. Lakini kilichokufanya mpaka useme huyu mwanamke ameumbwa ni nini? Ni uso. Na kuna wengine wamekwenda ndani zaidi, mwanamke yule akicheka na ikiwa kwenye mashavu kuna bonyea huko ndani, tunahitaji hizi dimples, sio? Mwanamke yule akiwa anatabasamu humu mnabonyea, kuna wanaume wengine ndio wanakufa kabisa kupitia hizi dimples. Kwa nini uso wake usiwe uchi sasa? Halo, tuelewana? Uso huu unaonekana kwa dharura, na dharura yenyewe ni ipi? Ni pale kijana anapohitaji kwenda kumposa yule mwanamke, ni pale kijana anapohitaji yule mwanamke awe mke wake. Kwa hiyo akienda kwa kina binti, sheria itataka yule binti sehemu mbili zionekane. Sehemu ya kwanza ni uso. Kwa nini? Ili ujue uzuri wake yule mwanamke. Sheria imekuruhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kumuuliza sahaba wake. Kuna sahaba wake alikuwa amekwenda kuposa mwanamke wa Ansar, mwanamke ambaye ni wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, anadharta ilaiha, je, umemwangalia huyo mwanamke? Umemtazama huyo mwanamke? Yani ukapata vitu ambavyo vinakupendezea kutoka kwake? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika katika macho ya wanawake wa Ansar kuna vitu ndani yake. Sio kama mnielewa jamani. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa ndani ya swala, ule uso sio uchi, lakini anapokuwa nje ya swala, ule uso wake unakuwa uchi, kwa sababu vijana wengi wanaufahamu uzuri wake kwa kupitia uso. Kitu cha pili ni hivi viganja hivi. Viganja hivi, unapoona viganja vya mwanamke vinatoa ishara ya kwamba huyu mwanamke, je, mwili wake uko laini au mwili wake ni mgumu? Ndio maana sheria inakwambia wakati unataka kuposa uende ukamwangalie mwanamke ni viganja pia hivi. Viangalie hivi, watakiwa uviangalie. Kuna wanawake wengine wanasugu shehe, akikushika utafikiri msasa ule wa kutoa uchafu katika mbao. Muangalie, unatakiwa muangalie, hiyo ndio sheria. Muangalie viganja vyake. Ukiona viganja vyake viko laini, smooth, basi jua na mwili wake ukoje? Uko smooth. Usende kutafuta jizigo tu ukalibeba ukaliweka ndani ya nyumba, kisha alafu ukachanganyikiwa ukasema sijui alikuwa anaangalia wapi mimi mpaka nikamchukua mwanamke wa aina hii. Sheria ya kuambia lazima ufanye nini? Umuangalie yule mwanamke, kwa sababu ukipatia kuchagua mwanamke basi umeyapatia maisha yako, na ukikosea kuchagua mwanamke maisha yako pia umeyakosea. Mwanamke yule ndio maisha. Tumeelewana vizuri? Na ndio pale pale tuarudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1173. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwadi al-Ghalil, utaipata kwa nambari 273. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake amesema, la yakbalu Allahu salata haidhi, haikubaliki swala ya binti aliyebaleghe illa bikhimari, isipokuwa awe amejistiri kwa kuvaa lile shungi ambalo litastiri na kuhifadhi mwili wake mzima. Ikiwa mwanamke analo vazi la kujistiri mwili mzima kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala, kisha lile vazi akaliacha kwa yeye mwenyewe kudhamiria, swala yake haikubaliki, kwa sababu kujistiri ule mwili wake ni katika sharti la kukubalika swala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haikubaliki swala ya mwanamke aliyebaleghe isipokuwa ajistiri, ajihifadhi mwanamke kama yule.
Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 540. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Abi Daud, utaipata kwa nambari 641. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi. Anna alhaditha, hakika ya hii hadithi, fihi nahyu, ndani yake kuna katazo, an kashfi rasi, kutokamana na katazo la kumkataza mwanamke asionekaniwe kichwa chake. Tunapokusudia kichwa ni nywele, kila kitu kinachohusiana na kichwa, masikio yote mwanamke hatakiwi yaonekane kisheria. Kwa hiyo anasema anna alhaditha, hakika ya hadithi, fihi, ndani yake, annahyu, katazo, an kashfi rasi, kutokamana na kuacha kichwa wazi, wal unuki, na shingo, wa nahwihima, na mfano wa viwili hivyo, mimma yustaru bil khimari, ambavyo vinahifadhiwa na kustiriwa kwa kupitia lile shungi analolivaa. Sikio, shingo, vyote vinahifadhiwa kupitia nini? Ile hijab mwanamke anapokuwa amefanya nini? Ameivaa. Kwa hiyo ndani ya hadithi kuna katazo, mwanamke anapokuwa amevaa ile hijabu yake, masikio yake yasionekane, shingo yake pia isionekane. Lakini leo angalia hijab za wake zetu, angalia hijab za mabinti zetu leo. Hijabu zinazovaliwa ni kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hijabu inavaliwa inaishilia hapa kwenye shingo. Hapa ni kama kitambara tu, mwanamke yule amefanya nini? Amekiweka, shingo yote yaonekana. Na wakati pia hiyo shingo ni katika sifa za mwanamke ambazo zinampendezea yule mwanamume. Sio maneno yangu bwana, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke alikuwa anataka kumuoa. Yule aliyemtuma ambaye ni mwanamke mwenzake alimwambia, ukienda kwa yule mwanamke, hebu angalia mishipa fulani kwenye shingo yake hii. Baadhi ya wanawake shingo zao huwa ziko ndefu, alafu kwenye hizi shingo kuna mishipa huwa inateremka. Ukiangalia ile mishipa huwa ina rangi ya nini? Ya kijani, rangi ya green. Usiniulize nimeona wapi, itakuwa umbea wewe. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna baadhi ya wanaume akiona ile shingo tu ya mwanamke, kama ana maradhi ya wanawake, huwa ashakufa, ashaoza, bado kuzikwa tu. Sasa mwanamke huyu hatakiwi shingo yake ionekane, masikio yake yaonekane, vyote vinatakiwa vihifadhiwe ndani ya ile hijab. Wa yaktadhi dhalika anna alwajha la yustaru fi salah. Na hapa tunapata muongozo na dalili ya kwamba huu uso kwa mwanamke anapokuwa kwenye ibada ya swala, hautakiwi huu uso kufunikwa. Uso wa mwanamke akiwa kwenye swala unatakiwa uwe wazi. Fadalla ala annahu laysa min auratiha fi salah. Hii inatupa muongozo ya kwamba hili jambo la uso kuwa wazi katika ibada ya sala, pale huwa sio uchi. Halo, mwanielewa vizuri? Akiwa nje huko mwanamke austiri na ulinde uso wake, lakini akiwa kwenye ibada ya swala uso wake unatakiwa uonekane. Tumeelewana vyema? Lakini hapo thania, tunakwenda kwenye muongozo wa pili. Anna wajhaha, hakika ya uso wa mwanamke, laisa bi'auratin fil ihram, sio uchi akiwa katika hija au akiwa kwenye umra. Tumeelewana vizuri? Mwanamke akiwa haji, uso wake anavaa niqab? Havai niqab. Na pale kuna mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo huyu mwanamke anapokuwa katika upande wa hija au katika upande wa umra, uso wake hauwezi kuwa uchi. Fakadhalika fi salah, vile vile anapokuwa kwenye ibada ya swala, uso wake hauwezi kuwa ni uchi huyo mwanamke. Nenda kwenye kitabu Ad-Dhakhiratu lil-Qurafi,
kitabu nambari 2 ukurasa ni 105. Thalitha, muongozo wa tatu ambao tunaupata, anna kadamail mar'ati, hakika ya hizi nyayo mbili za mwanamke. Ya jamaa, nyayo ni hizi ambazo ziko chini kabisa za miguu, ndio zinaitwa nyayo. Sasa hakika ya hizi nyayo mbili za mwanamke, la yajibu kashfuhuma fil ihrami, hailazimiki zionekane na kuwa wazi akiwa kwenye hija. Falam yajib kashfuhuma fi salati, na vile vile haiwi lazima kwa mwanamke zionekane hizo nyayo katika nini? Katika sala. Sijui kama tuelewana vizuri hapa. Ikiwa kule anapokuwa kwenye ihram, la yajib, haiwi lazima afanye nini? Zionekane. Basi hata katika swala pia sio lazima zile nyayo zifanye nini? Zionekane. Kwa hiyo zile nyayo yule mwanamke anatakiwa afanye nini? Azistiri, azihifadhi. Kasaqaini, kama mfano wa hii mihundi. Mihundi mnaijua jamani? Muhundi uko wapi shekhi? Maana Kiswahili mtihani sio. Uko wapi muhundi? Ya jamaa na salu. Naam. Kwa hiyo mwanamke pia kwenye ibada ya swala, kwenye ihramu, huu muundi wake hautakiwi kufanya nini? Kuonekana. Kwa sababu kama ingekuwa lazima mwanamke nyayo zake mbili zionekane, basi kule anapokuwa kwenye hija au umra ingelazimika zile nyayo zifanye nini? Zionekane. Kwa hiyo kama kule sio lazima, na kwenye ibada ya swala sio lazima zionekane, kwa hiyo zinatakiwa zifanye nini? Zistiriwe, zihifadhiwe. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 431. Al-mas'alatu thaniya, tuangalie mas'ala ya pili. Intiqabul mar'ati fi salati, mwanamke kuvaa niqabu katika swala. Niqabu si tunaijua? Niqabu ni ile mwanamke kuvaa kubwi mpaka haonekani hata uso wake, vyaonekana vijinini, vijimacho tu. Wengine huwa pia kuna ile ya jua, sa macho pia huyaoni. Macho pia huyaoni kwa sababu kile kijihijabu hapa mbele kimetengenezewa kitambara chepesi, huwa anaona. Sasa tuangalie huyu mwanamke kwenye ibada ya swala. Je, sheria inamkubali uso wake awe ameuvisha ile niqabu usionekane kabisa? Anasema la tantaqibu almar'atu fi salati bila hajati, haifai mwanamke kuvaa niqab katika swala ikiwa hakuna haja ya kufanya hivyo. Haifai mwanamke kuvaa niqab katika ibada ya swala ikiwa hakuna haja kufanya hivyo. Ina maana kama kuna haja ya kufanya hivyo, ndivyo atafanya nini? Atafanya. Kama mfano, ikiwa kuna wanaume ambao ni ajnabi, wale wanaume wanaofaa kufanya nini? Kumuoa. Tumeelewana vizuri? Anataka kuswali pale na kuna wanaume wamekaa, na wanaume ndio hao maradhi yako juu, akiona uso itakuwa mtihani, basi sheria yule mwanamke itamfanya nini? Itamlazimu ile niqabu aweze kuivaa kuuficha ule uso wake. Lakini ikiwa ni yeye mwenyewe binafsi ama yuko na wanawake wenzake wanasali, hapana, hatakiwi kuvaa niqab. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min al-ijma', kwanza ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Abd al-Barr, yamesema Ibn Abd al-Barr, ajma'a al-ulama, wamekubaliana maulama ala annaha la tusalli mutanaqibatan, ya kwamba huyo mwanamke hafai kuswali akiwa amevaa nini? Niqabu. Mutabarri'atan, na ikiwa amejifunika kubwi, hafai huyo mwanamke kufanya hivyo. Hafai kuswali akiwa na niqab, na wala hafai kuswali akiwa amejifunika kubwi. Wengine wanasema gubi, yaani haonekani hata uso wake, na anaswali yuko peke yake ama anaswali na wanawake wenzake. Mwanamke hafai kuvaa hivyo. Nenda kwenye kitabu Al-Istidhkar Ibn Abd al-Barr, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 201. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 432. Thania, tunaangalia mwongozo wa pili wa dalili.
anna wajhaha, hakika ya uso wa mwanamke, laisa bi'aurati fil ihram. Twarudi pale pale, sio uchi anapokuwa kwenye ibada ya hija. Fakadhalika fi salati, na vile vile katika ibada ya sala sio uchi uso wa mwanamke. Kwa hiyo anatakiwa aswali akiwa uso wake upo wazi katika ibada ya sala. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu lil-Imam al-Qurafi, kitabu nambari 3 ukurasa wa 105. Al-matlabu thani, tuangalie mahitaji yetu nambari 2, tutakomea hapa insha Allahu taala. Swalatul urat, tuangalie swala ya wale waliokuwa uchi au swala ya mtu aliyekuwa uchi. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Swala ya mtu aliyekuwa uchi. Almas'alatu alula, tunaangalia masala ya kwanza kwenye swala ya mtu aliyekuwa uchi. Al-uryanu idha lam yajidi sutratan, tunamwangalia aliyekuwa uchi na amekosa vazi la kujistiri. Ni mtu ambaye yuko uchi, kipindi cha swala kimefika, lakini hana vazi la kuvaa, hajakusudia wala kudhamiria. Sasa mtu huyu hukumu yake ni nini? Al-uryanu idha lam yajidi sutratan, aliyekuwa uchi ikiwa hakupata vazi la kujistiri, swalla uryanan, ataswali akiwa uchi. Al-uryanu, aliyekuwa uchi, idha lam yajid sutratan, ikiwa hakupata vazi la kustiri uchi wake, swalla uryanan, ataswali akiwa uchi. Wala i'adata alayhi, wala hafai kuirudia hiyo swala. Ina maana akiwa amepata vazi la kuvaa, ashaswali ile swala yake akiwa uchi. Baada ya kumaliza swala, kuna mtu ndo amemletea mavazi, ile swala ishakubalika, vazi lile atalivaa katika kipindi cha swala kinachofuata. Wadhalika fil jumla, na hilo limekusanya upande wa mwanamume na upande wa mwanamke. Ikiwa amekosa vazi na yuko uchi, wakati wa swala umefika, hawa watu wawili wote wanaruhusika kuswali wakiwa uchi kisheria. Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, waqad ittafaqa al-muslimuna, na hakika wamekubaliana maulama wa Kiislamu, ala anna al-uryana, kwamba yule ambaye yuko uchi, idha lam yajid sutratan, ikiwa hatopata vazi la kustiri uchi wake, swalla, ataswali huyo, wala i'adata ilayhi, wala hafai kurudia hiyo swala aliyoswali akiwa uchi. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 21 ukurasa ni 441. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, qiyamul uryani idha salla wahdahu, tuangalie ni jinsi gani anavyotakiwa kusimama yule ambaye atakuwa yuko uchi wakati anaitekeleza ibada ya swala. Halo, tuelewana vizuri? Jinsi gani anatakiwa kusimama yule ambaye kwamba anayetaka kuswali hali ya kuwa yuko uchi. Al-uryanu idha salla wahdahu, yule ambaye yuko uchi anaposwali peke yake, yusalli qa'iman, ataswali hali ya kuwa amesimama. Si uko peke yako, kuna mtu ambaye anayekuangalia, si ni wewe peke yako, anayekuona ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kama uko peke yako, swali hali ya kuwa umesimama kama kawaida, hakuna nini, hakuna tatizo katika hilo. Wa huwa madhhabu al-Malikiyyah wa Shafi'iyyah, ni madhehebu ya Imamu Malik na upande wa Imamu Shafi'i. Wa riwayatun an Ahmad, pia ni riwaya upande wa Imamu Ahmad. Wa qala ba'd as-salaf, na vile vile wamesema maneno hayo baadhi ya watu waliotutangulia wema. Wakhtara Ibn Baz, na ameichagua kauli hiyo mwanachuoni Ibn Baz. Nenda kwenye kitabu Al-Kafil ibn Abdul Barr, kitabu nambari 1 ukurasa 239. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu' lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 182.
Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi, kitabu nambari 1 ukurasa 227. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kutokamana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni neno la Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Swali qa'iman, swali hali yako umefanya nini? Umesimama. Swali qa'iman, swali hali yako umesimama. Fa in lam tastati', ikiwa huwezi kuswali hali yako umesimama, fa qa'idan, swali hali yako umefanya nini? Umekaa. Fa in lam tastati' fa ala jambi, ikiwa huwezi kukaa, basi swali hali yako umefanya nini? Umelala ubavu. Tutaangalia kusudio la maneno haya ya Mtume ni nini inshallah. Maneno haya yamepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1117. Wajhu dalalati, mwongozo wa dalili. Annahu allaqa salata qa'idan ala adami al-istita'ati, hakika limefungamanishwa hili jambo la kuswali mtu kwa kukaa, ala adami al-istita'ati, ni ikiwa mtu hawezi kufanya nini? Kuswali hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama. Option ya pili, swali kwa kukaa, ni ikiwa huwezi kufanya nini? Kusimama. Wal qiyamu ruknun, na kule kusimama kwenye swala nini? Ni nguzo. Kama una uwezo wa kusimama ndipo uswali, unatakiwa usimame. Lakini kama huna uwezo wako ni kukaa, inakuja nini? Sehemu ya pili, watakiwa uswali hali ya kuwa umefanya nini? Umekaa. Kwa hiyo anasema wal qiyamu ruknun, na kusimama ni nguzo. Fawajaba alla yajuza tarkuhu, hapa ikalazimika haifai mtu kuacha kuswali kusimama, ma'al qudrati alayhi, pamoja ana uwezo wa kuswali hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi al-Kabiri lilmawardi, kitabu nambari 2 ukurasa ni 176. Thania, tunaangalia mwongozo wa pili. Liannahu la yujzi'u ahadan an yusalli jalisan, kwa sababu haitofaa ibada ya swala ya yoyote ambaye ataswali hali ya kuwa amekaa, wa huwa yaqdiru ala alqiyami, na ili hali ana uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama. Swala yako ya faradhi sio swala ya sunna. Swala ya sunna, swali kwa kukaa, kusimama, kulala, haina tatizo. Lakini swala ya faradhi, kusimama ni nguzo kwenye ibada ya swala ya faradhi. Yoyote ambaye ataswali hali ya kuwa amekaa au amelala wakati ana uwezo wa kusimama, swala yake haikubaliki amama Allah. Halo, tuelewana vizuri? Na hapa kuna muongozo nataka kutoa. Kuna wale wazee wetu na ndugu zetu ambao wanaswali katika hivi viti hivi. Kuna makosa makubwa ambayo yanafanyika. Utakuta mtu anaswali katika kile kiti min bidayati salati ila akhiriha, kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho. Haya ni makosa. Kwa sababu gani? Unatakiwa kama una uwezo wa kusimama hata sekunde 5 au dakika 1, ufanye nini? Usimame. Kisha ukishaona ya kwamba hapana, naanza kulemewa, nguvu zangu zaniishia, rudi kwenye kiti umalize, ikiwa hali yako umefanya nini? Umekaa. Lakini leo mtu yule ambaye kwamba umeona anaswali kwenye kiti mpaka mwisho wa swala, utamuona nje anazungumza na mtu amesimama, yuko ngangari, wala hasepetuki wala haendi hivi. Lakini mtu huyu kwenye ibada ya swala anaswali kitini mpaka mwisho wa swala. Jamani, niambieni, ni vipi? Kutoka hapo mpaka na amesimama. Lakini kwenye ibada ya swala eti hawezi. Mtu huyo amekaa kwenye kiti. Allahu akbar. Kurukuu pia anarukuu akiwa kwenye nini? Kwenye kiti. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Anakwenda kwenye kusujudu pia anasujudu akiwa kwenye kiti. Huo ni makosa. Yawezekana kusimama kwako muda mrefu ndio huwezi, lakini katika kurukuu jambo la sekunde kadhaa, inuka urukuu. Sawa Sheikh? Unapotaka kwenda kusujudu kaa kidogo,
kisha alafu nenda chini usujudu, kisha rudi juu, simama kidogo, rudi kwenye kiti, endelea na ibada ya swala. Sasa wanatakiwa kujua watu hawa anna alqiyama rukunun min arkani salat, jambo la kusimama kwenye ibada ya swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na yule ambaye ataswali hali ya kuwa amekaa na ana uwezo wa kusimama, swala yake haikubaliki kisheria. Balaa tupu ya. Nenda kwenye kitabu Al-Kafir ibn Abd al-Barr, kitabu nambari 1 ukurasa ni 239. Thalithan, tuangalie mwongozo wa 3. Lianna al-muhafadhata ala al-arkan, kwa sababu jambo la kuchunga na kuhifadhi hizi nguzo za swala, kalqiyami, kama mfano wa kusimama, wa rukui, na kurukuu pia ni nguzo katika swala, wa sujudi, na kusujudu pia ni nguzo katika swala. Aula, ni bora zaidi kuhifadhi hizi nguzo minal muhafadhati, kuliko kuhifadhi ala baadhi al-fardhi, baadhi ya mambo ambayo ni ya lazima, wa huwa satru, kama jambo la kujistiri kwa mavazi. Sasa ukiangalia hapa, jambo la kusimama ni nguzo katika ibada ya swala na ni lazima, ni bora zaidi kuliko hili jambo la kujistiri kwa mavazi. Si kama tumeelewana vizuri? Nenda kwenye kitabu Al-Majmu' lin-Nawawi, kitabu nambari 3 kurasa ni 182. Insha Allah taala, darasa yetu inayofuata tutakuja kuangalia swalatul jamaati lil'urati, swala ya jamaa kwa wale ambao watakuwa wapo uchi. Huyu alikuwa tumzungumzia mtu huyu mmoja amekosa vazi, swala yake anatakiwa aswali hali ya kuwa amesimama, yani hana tofauti na yule mtu wa kawaida anapoitekeleza ibada ya swala. Sasa tutakuja kuangalia nyote mko uchi kama 10 hivi, mwaswalije na mnatakiwa muwe na imamu wa kuwaongoza ile swala.